So guys, welcome to our show. Leo, now introduce you. If root need to adjust. I'm a finance. I'm a finance. Finance, I'm a finance. I'm a biker. Biker, cool. Sasa hii finesi ndio kule lazima unajipaka mafuta hii unaelewa ndio iska kushika shike yani iko na mkono hii finesi iska kushika shike iska don't touch touch no sasa unaikula hii unatoa hii big part yo chembe unaweka kando hii onyesha hii hii unaweka kando hii alafu una makula hata vile vile hii pia hii ni mbegu. Huu nichukua naenda kunyunyiza na kuchimba na weka unamea. Sasa hii pia kabla ukule lazima ukule kitu moto. Kama chai hivi ama uji ama chai ama ugali moto. Usika kufe. Lakini ukiamka tu hivyo alafu ukule ovyo ovyo unakufa. You will die. And damn walai. Hivyo, lazima kule kitu moto. Ndio kule usikashikwe na ile. Kuna ugonjwa kini na itakuwa mshipa. Or vessel. Magala. Mayona.